Karibuni nyote to this platform mahali tuna chat na to have fun. Kama nilivyoahidi before that nitafanya part 2 ya this video ambapo na share with you guys product za Kenya manufacturer ambazo ninatumia. Hello, kabla nianze hii video nataka kusema kitu kimoja that si market product yoyote na hakuna kampuni yote imenituma na wamekitia their product. I'm just sharing with you guys product zinatumia na zinatoka hapa hapa kwetu Kenya. Alafu kitu kingine, nataka kutoa kitu ambapo watu nasema product za Kenya hazifanyi, sipoa, they're fake, zizafanya lako yini, sikuwe. Apana, me, the only thing is like, urge you guys ni just go out there, get a product, alafu you get a product, test it with your hair for like in a work for you, because not everyone like product natumia sahi is to work for you guys. Love still let's move away abroad to get a good product. I'm not trying to brag, but like look at this hair. Look at it. It's very, very healthy. Like kitufani ni 60% of my products zinatoka hapa Kenya. So bila kupoteza wakati, acha nianze na product ambazo niliacha. Kumbukeni zile niliacha zilikuwa leave-in treatment, hair moisturizers, grease na oils. So acha nianze na leave-in treatment. So kuna hii inaitwa anti-dandruff pink oil lotion. It's a leave-in conditioner. Alafu imetengenezwa na kampuni ya Zoe Hair Experts. Inasema ina protect, moisturize na condition, like na olive oil, bee wax na pre-cotton. Kama nakumbuka ile video nilongelea about chemicals za shampoo, pre-cotton ilisema ina curb dandruff. So hii product hivi ndo inakaa, sijui kama mnaona, natumai mnaona. Inakaa hivi. Na mils zake ni 250 mils, hivi ndo inakaa bado. Imetengenezwa na kampuni ya Zoe, ni marudia tena, alafu kala yake ni pink, lakini hapa mmezonyeshe kikuwa white, but kala yake ni pink, alafu si thick sana. So, hii product naitumia sana kutengeneza puff, ama wakati nimetoka kuokosha nywele after shampooing, I just grab this product, nika kwenye nywele yangu, alafu na twist, if you do, just that, si tumia hizi, na any, alafu one thing, the good thing about the product ni nilako kama imeshikana, this is what I go for. Even a detangler, I don't even have any detanglers, but this is my best detangler. Na hii product naweza kutumia kitambo wakati nilianza ku take good care of my hair. So naitumia kama ikikuja to detangling, it's the best. When it comes to moisturizing, my god, it's the best for me. Yeah, so Zoe, thank you so much. Product ya pili ambayo natumia inaitwa Venus Damage Control Leave-in Treatment and Anti-Breakage. Iko na Keraflex. Kama nakumbuka Keraflex, keratin ni ile protein ambayo ina strengthen our hair na inasaidia growth. Alafu ina strengthen bado, alafu ina condition, ina prevent split ends na breakage. Alafu sije kama mnaona imeelezwa kwenye Kizungu, Kiswahili na Kifaransa hapa. Nayo ni bado 250 mils, na hapa inakaa hivi mbele, na consistency yake ni hivi, it's lighter, si thick sana. So hii kama nakumbuka kuna video nilifanya how I moisturize my twist. So what I do actually, nachukua tu maji kwa bottle, maji safi, na spray kwenye nywele na natumia hii. So hii naitumia mostly ku moisturize, hata ku twist sometimes naitumia. So ina depend kama mood zimeamka, zinasikia Venus, kama zinasikia Zoe, nachukua tu any. But yeah, I just use it, yeah, just like that between my legs. Yeah, alafu hii product ninunua shilingi 200, alafu hii 185 bob peke yake. So Venus na Zoe, asanteni sana kwa product zenu nzuri nzuri. Thank you so much. So nimeanza na leave-in treatment, naenda kwenye hair moisturizer. Ninatumia ni Nice and Lovely pink oil hair moisturizer. Iko na shea butter, vitamin E, and it's for dry and dull hair. Iko na natural essentials. So kama unaona, hivi ndio inakaa. Na hivi ndio inakaa. Na bado ni 250 mils.
Nilibai shilingi 185 bado. So hizi ndo hii product na hii ndo zilikuwa product zangu za kwanza naweza kutumia wakati nienda natural easy. So they are my old besties. I'm a bestie. Siwaachangi nyuma. So hii naitumianga ile wakati sina time ya kuspray. Okay, one thing sikuambia, I don't do LOC ama LCO method. I just use LO ama LL. That is liquid na oil ama liquid na living treatment. So wakati nayo wakati ya kupinyaza liquid oil ama liquid na living treatment, nachukua tu hii, I put it on my hand, alafu ile tu haraka tuna nimeenda zangu. So okay, hii nayo ni pink in color. Alafu ni thick yenyewe, hata kutoka ni shida ya imetoka. Ni pink in color, sijui kama mnaona. Ina harufu nzuri and then ina shine nyingi, ni kama mafuta tu yenyewe. Sijui kama mnaona hiyo shine, ina kama mafuta by the way. It's a pink oil at the same time moisturizer. So naipaka, so inateanga nywele yangu hata shine. So that way it really protects my hair. So nice and lovely. Thank you for your good product. So nimemaliza na hair moisturizers. So naenda kwa oil. Oil natumia ni ya tropical coconut oil, imetoka kwenye kampuni Alison na ni 150 mils. Hii naitumia mostly wakati nafanya my hot oil treatment. Aki imeshikana sasa, sijui kama mtaweza kuona vizuri, imeanza tu kidogo hapa lakini imeshikana. Natumia sana wakati kama nafanya moisturizing, natumia tu nini maji na tena hii mafuta hivyo tu, situmia ngi sana ati ile. Now I don't do extra. So nitaka hot treatment, natumia hii bado, na hii nilinunua shilingi 150. So Alison, asanteni sana, na hivyo ndio inakaa. Alison, thank you so much. Tena natumia hii castor oil bado imetoka Alison. Hii haijashikana kama ile nyingine, ile nyingine imeshikana, I melt it inashikana. So hii ni pure castor oil, imetoka bado Alison, inakaa hivi. Hii bado ni hii ni a little bit expensive, ni I think 230 if I'm not wrong, bado inakaa. Nafacha nishia consistency, ni thick by the way. Iki thick, sijui kama mtaona, ni thick even that olive oil. It's thick, alafu inakaa glue, iko sticky, as in, sijui kama inakaa tu sticky hivi. Iko very sticky, yeah? So hii nayo, iko na special because okay, nakumbuka kuna mtu aliniambia nilikuwa na safa from dandruff, nikatumia ile zoya inaitwa anti dandruff shampoo. Hata nilikuwa natumia hiyo na hii, unaweka kwa scalp, unaweka kwa hairline. So kukap dandruff inasaidia kurudisha hairline. If you have alopecia you can use this castor oil, ni poa sana, afu inasaidia ku grow your hair. Castor oil, thank you. So Alison, thank you so much for your product. So the last product naenda kuonyesha saini, grease ambayo nilitumia kitambo sana, kitambo wakati nilifanyanga mistakes. Hiyo nitawaelezea baadaye, mistakes za any natural starter niliofanya. So nilitumianga grease. Okay, si sema ti grease ni mbaya, grease inasaidia kustyle nywele yako by the way. Haina benefits mingi, just styling. Just kustyle tu. So hii inakaa white hivi. Inanuka tu kama coconut, niko na olive oil. So nilikuwa natumia hiyo wakati nikuweka kwa scalp, but siku hizi tumia hivi. Natumia na very kidogo, as in little amount, situmia hivi sana. Hata sijui bei yake, kwa sababu ni kitambo sana. So nayo ni 200 grams, inakuja hivi na inakaa hivi. So, bado tumia Alison. So Alison, thank you so much for your product. So that's all I had for you guys today. Thank you for lending me your ears and listening to me and listening to this short video. Did you like my Swahili version? If you liked it, just comment below and tell me, should I do another Swahili version? And don't forget to give this video a very huge thumbs up, share and subscribe to my channel. And don't forget to hit the notification below so that you can be notified anytime I upload any new video. As always, I'll be uploading once a week, and don't give up before the miracle. So bye guys.